Wewe ndiye Yahudi na mimi ni Samaria. Hilo ndilo jibu yule mwanamke alimwambia Mwokozi Yesu. Baada ya Bwana kumuomba maji walipokutana kwenye kisima. Hilo ndilo jibu yule mwanamke alimwambia Mwokozi Yesu. Baada ya Bwana kumuomba maji walipokutana kwenye kisima. Hakutarajia kuwa huyo Bwana ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu, ndiye maji aletayo uzima bure, aliyepo angepata kiu tena. Hakutarajia kuwa huyo Bwana ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu, ndiye maji aletayo uzima bure, aliyepo angepata kiu tena. Tujatambua huyo Bwana. Mara nyingi Yesu amebisha kwenye malangoni mwa nyoyo zetu. Laiti sisi tungemkubali angepata nafasi maisha yetu. Mara nyingi Yesu amebisha kwenye malangoni mwa nyoyo zetu. Laiti sisi tungemkubali angepata nafasi maisha yetu. Hakutarajia kuwa huyo Bwana ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu, ndiye maji aletayo uzima bure, aliyepo angepata kiu tena. Hakutarajia kuwa huyo Bwana ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu, ndiye maji aletayo uzima bure, aliyepo angepata kiu tena. Hakutarajia kuwa huyo Bwana ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu, ndiye maji aletayo uzima bure, aliyepo angepata kiu tena. Hakutarajia kuwa huyo Bwana ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu, ndiye maji aletayo uzima bure, aliyepo angepata kiu tena. Hakutarajia kuwa huyo Bwana ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu, ndiye maji aletayo uzima bure, aliyepo angepata kiu tena. Hakutarajia kuwa huyo Bwana ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu, ndiye maji aletayo uzima bure, aliyepo angepata kiu tena. Hakutarajia kuwa huyo Bwana ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu, ndiye maji aletayo uzima bure, aliyepo angepata kiu tena.